Elea, Your Excellency, tulikuwa na Kisumu, ulikuwa na viongozi wote, walikuja pamoja, ata Urengo walikuwa hapo, ata Gladys Wanga, ata watu wa Tibim, wote walikuwa. Sisi Nairobi, siasa tumeachana nayo. Kubali nilete wa MCS wote wa Nairobi, wabunge wote wa Nairobi, wa UDA, wa ODM, wa Wiper, senator wetu, women rep, we come and just talk development. Governor umesema mzuri. Unataka ulete hao viongozi waongee na rais. Lakini wapite kwangu kwanza tujadiliane. Kwa sababu wiki iliyopita kwa maandamano mkubwa ya wengine alisema hatambui William Ruto kama president. Na walikuwa pale wakapiga makofi. So wapite kwangu wa confirm ya kwamba wanamtambua William Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Siko namna hiyo? Eh. Kwa sababu watu hawezi kaa pale wanasema hawamtambui rais na wanapiga makofi alafu tunachukua tunawapeleka kwa rais. Si lazima tu wakague kwanza? Mnataka tuwaweke kwa kilo? Kwa latili namna hii? Mmenipatia hiyo kazi? So governor, hiyo watu yako wakina babu, uletea kwanza, nipime. Nikiona wako sawa sawa, tusukume kwa rais wetu. And we want to say, na tunataka tuseme na muna hii. Wale ambaye wanasema hawamtambui rais, hiyo ni doto. Waote tena na tena na tena. Doto ikiisha, watakuta rais wa Kenya ni William Samoe. Unajua, sasa mimi nauliza, hata wewe ukisema utabui rais na umefanya maandamano, then from there what next? Si maneno imeishia hapo? So tunataka kuambia viongozi, tafadhali, uchaguzi uliisha. Wakenya waliamua mchana, mukaenda Supreme Court, mukaambiwa hamuna case, mtulie, mngoje tukutane na nyinyi 2027. Wakati huu mupatie rais nafasi afanyie Wakenya kazi. Na huyu rais wetu anajaribu. Kweli ama uongo? Si anang'ang'ana? Sasa wale kama hawakutosheka, hiyo ni yao. Lakini waendelee kuota. Na ukiota doto, si lazima uamke asubuhi? Si unakuta maneno ni vile uliwacha before uende kulala? Iko namna hiyo. Kwa hivyo rais wetu, vile tumekuhakikishia, wewe ng'ang'ana na hii kazi wa Kenya walikupatia.